Inasema hivi, tutasoma, wacha tuanzie ine, maana ni pale chini. 69 verse 4. Wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Wanakuulizaga nini? Wanakuchukia bila sababu. Sema watanipenda by force, by fire. Na hapa inasema watakao kunikatilia mbali wamekuwa hodari, adui zangu, kwa sababu isiyo kweli. Inasema hata mimi nalilipishwa kwa nguvu vitu nisivyo vichukua. Ukalipishwa vitu ambayo si wewe uliiba. Sema sitalipa hiyo madeni. Sema kila deni walichukua na maroho inataka nilipe. Hiyo nimekataa katika jina la Yesu. Sema kila deni ambayo ninalipishwa leo ninaikanzo, leo ninaikataa. Mimi sitalipa deni ambayo sio mimi nimechukua katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kila adui wanaonichukia bure bila sababu, leo katika jina la Yesu na wakomandi kunipenda katika jina la Yesu. Na kama wako na baraka zangu, na wakomandi kuachilia, kama vile wa Misri waliachilia kwa wana wa Israeli. Sema watakuwa na roho ya ukarimu juu ya maisha yangu. Sema kila milango wamekuwa kinifungia kwa sababu ya chuki, wakinilipisha madeni ambayo haina sababu, leo katika jina la Yesu nimekuja kupigania maisha yangu. Sitalipishwa hizo madeni. Kama walichukiana, sitafuatwa na roho ya kuchukiwa. Sema kama walichukiana ndani ya jamii zetu, ndani ya ukoo wetu, hawataleta hiyo roho kwangu. Sema roho ya rejection, leo lazima ukufe kwa maisha yangu, kwa jamii yangu, kwa jamii yetu. Roho ya rejection, ondoka na uniachirie. Ingia sasa kwa ulimwengu wa vita. Anza kukomandi upendo. Anza kukatana na madeni. Kuna madeni unalipishwa, na hii madeni sio yako. Wanakutesa bure bila sababu. Lakini siku ya leo tumesimama kwa moto na kwa damu ya agano, damu ya Yesu Kristo, ninatangaza roho yote ya kunidai madeni ambayo mimi sikukula, ambayo mimi sikuchukua, leo ninavunja hiyo roho, leo ninavunja hiyo roho. Maisha yangu kuna peji mpya inafunguliwa, na sio ya madeni, na sio ya kukwamishwa kwa madeni. Ninapinga hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, leo ninatangaza jua la neema liangazia watu hawa, watenganishe na kila roho ya kuwadai madeni ambayo hata hawaijui. Madeni yote wanatufuatilia ili watulipishe, ilibebwa na nyanya zetu na babu zetu, wale ambao walikufa zamani. Na leo kuna mtu anafananishiwa hiyo maisha, na watu wengine wako kaburini, yawezekana hata wengine wako hai, wanalipia makosa ya wengine wako hai. Leo ninakata hiyo mnyororo, leo ninavunja hiyo kitofu, kitofu ya mateso, kitofu ya kulipishwa madeni ambayo sio halali. Tumeivunja katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka, pokea baraka ya kutembea katika neema isiyodaiwa madeni. Sema amen. Nataka tupigane na roho ya mashambulizi, mashambulizi kinyume chetu. Hiyo huwa inafanywa na wachawi. Wachawi ndio huwa wanashambulia watu. Mashambulizi ni kama nini? Wewe unagojeka, ukipona mtoto ni mgonjwa, akipona mwingine ni mgonjwa, akipona your sister ni mgonjwa, huyo akipona brother ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa tena. Yani wanakushambulia
Ukienda kupona busi yako inakufa. Ukienda kupona ngombe inachotwa. Ukienda kupumzika maroni inakufuata. Watu wanakuja wanaingia nyumba yako. Yani unafanywa mashambulizi. Ukitembea hivi simu inaanguka bila kujua. Mashambulizi. Unashambuliwa. Biashara mahali ulikuwa umeweka unadhania itakusaidia inakwama inakwisha. Hiyo ndio mashambulizi. Na hiyo mashambulizi tunaivunja katika jina la Yesu. Tunaivunja katika jina la Yesu. Hiyo imeni iwezi yodoa mashambulizi. Nasema hiyo tunaivunja katika jina la Yesu. Hallelujah. Ivunjike kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe hautafuatwa. Hallelujah. Hautafuatwa. Taka nisome Psalm 64 verse 6. 64 verse number 6. Hii ni kitabu cha vita. Kitabu ya Psalms. Daudi alijua vile wanatega mitego na yeye akavunja na kaikataa na hawakumnasa. Inasema hivi mstari wa 6 Psalm 64 verse 6, hutunga maovu husema tumefanya shauri kamili na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao, na moyo wake huwa ni siri kabisa, na kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale, mara watapigwa. Ndivyo watakavyokwezwa ulimi wao wenyewe ukishindana na wote wanao wakitaka kunimaliza. Hebu tusome hii 62 verse number 3. 62 verse 3. Tuyunganishe pamoja. Verse 3 nasema, hata lini mtamshambulia mtu mpate kumuua ninyi nyote pamoja? Ni swali. Nirudia tena mstari wa 3. Hata lini mtamshambulia mtu mpate kumuua ninyi nyote pamoja? Kama ukuta unainama kama kitalu kilicho tayari kuanguka. Verse 4, hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake, hufurahia uongo na kwa kinywa chao hubariki na kwa moyo wao hulaani. Sikia tena ile laana tena inajirudia. Daudi anasema wanafanya vile ambavyo watamtoa mtu katika chio chake. Na kwa hivyo kama kuna vitu umepoteza au hujapoteza kwa sababu bingu imekusudia. Unaweza kuwa umepoteza kwa sababu ufalme wa giza umekusudia kukuondolea kile cheo. Sema nimekataa. Na ndio maana Daudi anasema nilipobarikiwa nilisema sitaondoshwa. Kwa maana kile umepewa adui ana urahisi na binu za kukupokonya. Inua mkono wako sema Bwana Yesu. Sitapokonywa kile umenipatia. Sema sitaondoshwa katika baraka ambayo Mungu umenipatia katika jina la Yesu. Hii ndio roho inafanyaga baka unaajiriwa mahali kazi. Makosa inakufuata inakufuata baka unangolewa. Ni uchawi. Ni uchawi wa aina hii. Biblia inauliza mpaka nini sasa mtaacha kushambulia mtu? Mnashambulia mtu mpate tu kumngoa katika nafasi ambayo ni ya baraka Mungu amemwekea. Sasa nakutangazia hautangolewa. Nakutangazia hautangolewa. Hautangolewa katika jina la Yesu. Na kama kuna roho ya kutumwa kukungoa, iwe ni kwa doa yako, haitakuweza katika jina la Yesu. Iwe ni kwa kazi yako, haitakuweza kwa jina la Yesu. Hii ndio roho inangoa watoto kwa mashule. Sema hawataondoshwa katika jina la Yesu. Inua mkono sema Bwana Yesu. Ninasimama kinyume na washambulizi. Sema kila mashambulizi imekuwa ikifanywa katika ulimwengu wa kiroho kuharibu maisha yangu, kulete upinzani kwa maisha yangu, kulete njaa katika maisha yangu, leo katika jina la Yesu, hiyo mashambulizi ninaipinga, ninaikataa, ninaivunja katika jina la Yesu. Watashambulia lakini hawataniweza. Sema hawataniweza. Sema hiyo mishale yao haitanifikia.
maana Bwana Yesu ataivunjia kwa anga, sitapatwa na mabaya kuanzia dakika hii. Hawa washambulizi popote walipo, sema na watumia moto, sema wachawi na waganga ambao utumwa kunishambulia, leo ninawaachilia moto. Sema wateketee, sema wachomeke, sema wakose fahamu katika jina la Yesu. Ingia katika ulimwengu wa kiroho, anza kupigana, anza kupigana, anza kupigana. Vunja uwezo wao, vunja uwezo wao, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja uwezo wao. Kemea mashambulizi, vunja mashambulizi, vunja mashambulizi, mashambulizi ya ndoa yako, mashambulizi ya watoto wako. Kuna watu hawaombi, omba kabisa. Kuna watu bado naona hawaombi, omba kabisa. Hii ni vita ambazo kama tungepigana mapema, yawezekana leo hali tunapitia hatungekuwa tunapitia hiyo. Yawezekana ile shida ambayo umepitia haungeweza kupitia, kwa sababu wakija wakikuta umesimama imara. Na leo kama vile Waefeso 6 mstari wa 10 na kuendelea, Biblia inasema hatimaye msidi kuwa hodari mukaweze kupinga mishale yenye moto. Leo tumesimama na kutangaza mashambulizi hayana uwezo juu yetu katika jina la Yesu. Sema amen. Nataka tuombe ombi la saba la mwisho. Nataka tuweze kutangaza maadui wote wapate kurudishwa nyuma, maana wakienda sasa bere watakuwa mtego. Ukiwekwa mahali utapitia utaweza kukunasa, lakini sasa wakirudi nyuma na wewe uende mbele, basi sasa hiyo ya kutega nyuma sasa wewe una shughuli nayo. Na diposa Psalms 59 verse 9 inasema wacha tusome kwanza verse 1. Okay, wacha tusome 59 verse 1 alafu turudi 56 verse 9. Tusome 59 verse 1. Sote zinaongea hivyo. Inasema hivi, Psalms 59 verse 1. E Mungu wangu, uniponye na adui zangu. Sema amen. Uniinue juu yao wanaoshindana nami. Yani kuna kiwango Mungu anaweza akakuinua baka mwenye kushindana na wewe aseme hii ni kama upepo ninashindana naye. Maana huyu mahali yako, hata nikifanya nini hiyo kazi yako nayo, labda nifanye miaka 10 ndio nimfikie. Na hiyo miaka 10 utakuwa umekaa hapo ukimngojea. Eh? Si utakuwa umeenda mbele. Hiyo ndio tunatangaza, warudi nyuma. Sema warudi nyuma. Sema maadui zangu wanarudi nyuma sana. Sema wanarudi nyuma sana. Ninapoita jina la Yesu, sema wote ni maadui. Wako mbele yangu, wako juu yangu, wakifanya vita kunishambulia. Leo nawaangusha, nawarudisha nyuma katika jina la Yesu. 56 verse 9, Psalms 56 verse 9 nasema, ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo neno hili, najua kuwa Mungu yu upande wangu. Sema Mungu wako upande wangu. Hiyo tutasema mara tatu na useme na nguvu. Sema Mungu wako upande wangu. Sema Bwana Yesu, ninajua ya kwamba uko upande wangu. Mara ya tatu sema Bwana Yesu, ninajua uko upande wangu. Maadui zangu wote leo warudi nyuma yangu. Sema leo warudi nyuma yangu. Sema leo warudi nyuma yangu katika jina la Yesu. Sema hawatanitangulia. Sema tena hawatanitangulia. Sema maadui zangu hawatanitangulia. Natangaza warudi nyuma. Ingia kwa vita, umechua amerudi nyuma. Sasa tuingie katika neno la Bwana. Wapinge, wapinge. Shakabaganda, shakabaganda, rikabaganda ba, rikabaganda ba. Wanarudi nyuma sasa. Peli ya baganda, peli ya baganda ba, peli ya baganda. Wanarudi nyuma maadui zangu.
wanarudi nyuma maadui zangu, wanarudi nyuma nyuma, wanarudi nyuma. Sitaamka wakiwa mbele yangu. Kila asubuhi ninapoamka, natangaza hata asubuhi ya leo, ninapoamka maadui zangu hawatakuwa mbele zangu, watakuwa nyuma yangu. Hata kesho nikiamka, hawatakuwa juu yangu, hawatakuwa mbele yangu, watakuwa nyuma yangu, watakuwa nyuma yangu katika jina la Yesu. Inua mikono sasa. Baba, ninatangazia watu hawa maadui zao hawatakuwa mbele, watakuwa nyuma. Na si nyuma hivi karibu, watakuwa nyuma mbali sana. Ni nyuma mbali. Oh, shalabagana. Wale wanashindana na watoto wako hawatakuwa hapo, watakuwa nyuma tena sana. Tunawatupia moto iwachanganye. Hey, shalabagana. Tunawapiga na confusion. Tunawapiga na kuchanganyikiwa katika jina la Yesu. Oh, shakabagana. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Mountain of Glory Redeemed TV. The God of this altar answers prayers.